Asante Baba wa mbinguni mtakatifu shie milele. Tunakushukuru sana arasili leo kwa sababu baba yetu umekuwa nasi tangu asubuhi. Mkono wako ukiwa juu yetu Bwana, tunasema jina lako limidiwe milele na milele katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya kusanyiko la siku hii ya leo. Maana Bwana unanifahamu zaidi kuliko vile Bwana tunavyojifahamu. Na hivyo Bwana una makusudi mema juu ya maisha yetu. Siku hii ya leo unaenda kunena nasi Bwana. Sisi tunafungua mioyo yetu Bwana mbele zako ili ukaweze kutujaza, ukaweze kutunywesha kwa neno lako Bwana katika jina lako takatifu. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambaye umemwandaa siku ya leo. Namuombea baraka zako Bwana, namuombea kibali cha mbingu kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba ukampe usemu ulio bora uliopakwa kwa roho wako mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante ni kwa sababu Bwana utamtumia kunenea maisha yetu siku hii ya leo, kuinua maisha ya mtu siku ya leo, kurejesha ambaye ametoka kwa njia zako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana kwa sababu wewe ni mwalimu, kwa sababu wewe ni mshauri wa ajabu. Tunakukaribisha kwenye haya madhabahu, tunakukaribisha kwenye mioyo yetu, tunakukaribisha kati yetu na ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Chukua ushukani Roho wa Bwana ukaweza kunena nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye mwamba na mkombozi wetu. Twaomba, twaamini na pia twashukuru. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Praise God again. Amen. Viumbe vipya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamaneni, mbona wengine wainui mikono? Tunasema mtu mpya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Again. Amen. Hey, tunahitaji kuhubiri injili kwa sababu ya wale ambao hawajafanyika viumbe vipya. Ama ni aje? Simu naona. Mkiwa hapa bila simu naona. Eh, simu naona. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana siku hii ya leo, ni siku ya baraka kwa maana Bwana alitupatia siku hii bure tu. Tulilala tukaraushwa na Bwana na tunasema ni asante. Na katika nyumba tuko na Elder Kifushi ambaye tulimwalika siku hii ya leo ili akuje atuhubirie, atuletee neno la Mungu kwa sababu ni mzee wa baraka. Mahali alitoka, alitoka akiwa mzee wa kanisa and always at church. Eh? Sindio? Once a soldier, once a teacher. Here is a teacher, so his Elder Kibushi, to piga makofi, tumkaribishe kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na afya mzuri, apia jirani yako, ni vizuri kusimamanga. Apia jirani yako ni tabia mzuri. Maga wakati tunabua tusimame mbele za Bwana. Jamaneni, jamaneni, jamaneni.
Kama tunaweza kusimama ni vizuri kusima. Kusimama, mtu mpya anati. Praise God. Amen. So we are going to shout to the Lord. Tushangirie Bwana Yesu, tukaribishe mzee wa kanisa kwa makofi mazuri. Mbele za Bwana. Mwatha ni arogo shoka nda wa mwatha ni. Amen. Muli yega. Muno. Uli ye jirani ya kwa tere. Kwa Florence ya roga. Uli sa jirani tu. Kwa maneno mazuri. Unasikia vile Reverend Florence anasema. Ama hii mashini haifiki huko. It is very serious. Umeuli sa jirani. Sasa tushangirie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Lakini sitaiba this time, nitaiba sade ile nyingine kwa sababu ya masaa. Tumpishe elder atlete neno. Karibu sana, oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani adhuhuri jema, Mwenyezi Mungu ako pamoja nasi adhuhuri hii ya leo. Tunaweza keti na nimkaribishe ndugu yetu, tusaidiane na yeye, yule anaweza nisaidia kwa sababu sometimes tunaweza ongea lugha kadhaa. Ya, habari zenu? Habari zenu? Salimia aliye karibu na wewe, mwambie habari yako. Habari ya wiki iliyopita. Umekuaje? Katika hiyo wiki umekutana na mambo gani? Muulize tu, muulize tu, usiwe na uoga, muulize tu. Tuko mbele za Mungu, Mungu ako pamoja nasi. Kabla sijaendelea, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ako pamoja nasi siku hii ya leo. Ya pili, ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa washungaji. Wakere nidira shokeria gaigado todunia hete kutia. Ne amenipe Reverend Peter Kahule. Nia hete reithi Peter Kahule. Na Florence Kahule. Na Florence Kahule. Kwa hivyo hiyo ni jambo ninahitakiwa ni mshukuru Mungu kwa sababu ya. Noguo niudu mwe wago shokeria gaigado. Kwa sababu Mungu amempanga mambo kama hayo ikafanyika siku hiyo ya leo. Nitodo gaino wafagite maudu mashio mahanike mudhenya wa omuthi. Pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa watu kama nyinyi, watu wazuri. Na nigini dirashokeria gaigado wakuhe adu tainyua doa mwagegani. Watu wabaye wanamtii Mwenyezi Mungu. Adu madhika gira agai. Watu wabaye wako na heshima bere za Mungu. Adu menage teo bere agai. Na watu wabaye wanampenda Mungu na wanamcha Mungu. Na adu medete gai na mamuma adhagia. Wakati last time nilikuwa hapa, ilikuwa mwaka uliopita. Na rea mwishore ya daru gamete hanu mwakoshi urahe tokire. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweka sarama mungo bado maridadi hata siku ya leo. Na nidirago shaga itodo ni mwigite mwurea dhaka na mwurea gaginya mudhenya wa mwuri. Watu wabaye wanaendelea kwa Mungu. Adomarathi inabere na kumadhi ya gai. Last time wakature tulikuwa hapa. Na hidirea mwishore ya daru haha. Tulikuwa tunasungumza juu ya kumtengemea Mwenyezi Mungu. Tuwaragio horo wegi ya kuiregerera gai. Na hakuna jambo lingine ambalo twaweza kuzungumza isipokuwa kumtegemea Mungu. Na gutirio doge toge aria tiga kuiregerera gai. Kwa sababu unaweza mtegemea maybe mtu ambaye ni mkubwa pahali fulani. Todo no wiregerera hihi mudu muna wenonene handu hana. Amekuahidia mambo mingi. Na akuirira maudu maingi. Lakini hata ikamirisha kwa sababu huyo ni mtu.
No dakahigie todo we ni mudu. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwema ni Mungu mwaminifu. No gai witu we ni mwega todo ni mwihokeku. Ni Mungu ambaye anatupenda ni Mungu ambaye anatujali. Ni gai utwendete ni gai utwishiragia. Ni Mungu ambaye ako na mpango mzuri juu ya kila mmoja wetu. Ni gai wina mufago mwega wegie o mudu mwewi. Anatupangiaga mambo mazuri. Atwishiragia maudu mega. Akatupangia Yesu Kristo anje ave msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Agitufagira Yesu Kristo oke atukwire. Akatupangia sisi tukaitwa wana wa Mungu. Na gifaga tene tugetwa ciana cia Ngai. Hiyo ni mambo mazuri sana. Mashio ni maudu mega. Kabla sijaendelea ni vizuri mpokee salamu kutoka kwa mke wangu. Itanathi na mbere ni wega mwamukirenge ithikuma kwa mutumia wakwa. Mutumia wakwa wetagwo Nancy wa Kifushi. Na mke wangu anaitwa Nancy wa Kifushi. Na anije tagwo Joseph Kifushi. Na mimi naitwa James Kifushi. Joseph Kifushi. Joseph Kibuchi. Na ninampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Na nijadete Yesu tamuhonokia wa goro yako. Nikisikia mambo ya Yesu nafurahia na burudika ndani yake. Daigua horo wa Yesu ni utumaga ngie na gikeno na gucanjamuka. Kwa sababu palipo aliponiweka siku hiyo ya leo. Ni tondu haria njigite muthenya wa muthi. Mimi naendelea kufurahia na kuburudika ndani yake. Nidirathie na mbere na gukena na gukungwira thiinie wake. Kwa hivyo ni vizuri ndugu na dada tukamfurahia Mwenyezi Mungu na kukamta gemea kila wakati. Na ndo ucio ni wega gukenera Ngai na kumwiregerera muru na mwara wa ithe witu. Labda nikiona ukilala mimi sitakuita. Na hihi ndona ugikoma ndigugwita. Tandu ngwiciria thiini wa nyumba ya Ngai niko kuokoroga kuhorerete wega muno ona mundu no one gatoro. Maana katika nyumba ya Mungu kuna kuwa na utulivu hata mtu huenda kasinzia. Kwa hivyo ndona ugikoma ninginogo ngumenya kuri urari ni urathumbukite muno. Na kwa hivyo nikiona ukilala labda penye ulikuwa umesumbuka sana. Na hivi thiini ya mbere ya nyumba kana we thiini wa nyumba ya Ngai ukagaigua hau no hena kindu gitagwo thayo no kona toro. Na labda ukiwa katika nyumba ya Mungu ndio unapata amani na unapata usingizi. Kando huko ukigua the gutirika handu hangi hega. Maana huko kwingine hakuna utulivu. Kwa hivyo sitakukemea nikiona ukilala. Na kwa hivyo ndona ugikoma ndigukuma. Lakini ninaomba Mwenyezi Mungu usije ukalala. None ngohoya Ngai ndugoke ukome. Ili tuadamane pamoja na wewe tukiona utukufu wa Mungu. Nigetha tuthie na we ikinya gwa ikinya tuone onene wa Ngai. Kwa sababu Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ni tondu Ngai ni mwega, Ngai ni mwihokeku. Mungu ni Mungu ambaye anatupenda wakati wote. Ngai ni yotwendete mahinda mothe. Mimi nikiangalia mambo yale Mungu amenitendea amenifanyia ni mengi, ni mengi. Na niye mwenye ona darora maudu maria Ngai ajikeire ni maingi, ni maingi. Unajua mimi nimeona leo asubuhi mlikuwa mnafanya Bible study. Na nyonile roshine ni tuwekaga Bible study. Sahi ni kuongea mambo ya implementation. Na rĩu nĩ kwaria ũhoro wa kũhingia. To implement mambo yale imeandikwo kakita kitambu cha Mwenyezi Mungu. Kũhingia maũndũ marĩa maandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Wakapa hari pale Mungu amesema tumtegemee, tuweke kwa practical na tumtegemee. Na harĩa Ngai augĩte tũmwĩrĩgĩrĩre tuĩke ũguo. Na tukitii vile Mungu anayetuambia. Na twathĩkĩra Ngai ũrĩa aratwĩra. Mambo inaenda mzuri. Maũndũ mathiaga wega. Maenda mambo hufurahisha. Maũndũ ni makenagia. Mambo inakuwa rahisi. Maudu ni makoragwo mari mahudhu. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku kuna mtu anakuja anakuambia just trust me. Na nidirashokeria Ngai ngatho tondu rucini akwiraga mwihoke. Tondu ringine ukona rucini ni kuri mundu ukwirire jitikie tu, jitikie tu, maudu macio ni meguthie wega. Maana labda hata asubuhi kuna mtu alikwambia niamini, niamini hao mambo yataenda vizuri. Tondu riu andu aingi gukuringire aringi angi andu aingi gukuningi ni biashara. Maana hata watu wengi najua ni wa biashara. Na niwiraga muguri wa uri uraka kugura haku atiriri. Na huo unamhakikishia yule ambaye anakuja kununua kwako. Jitikia kifuyo giki takunengera wagura muthenya uyu umuthi. Ya kwamba niamini kuhusu hii kibuyu ambayo ninakuuzia siku ya leo. Kibuyu giki ni gigoikara miaka iganona. Kibuyu hiki kitakaa siku kadha wa kadha. Akoni gari wendagia. Na kama ni gari unauza. Niwiraga mundu ucio urenderia ati jitikia tu ati gari ino wagura. Huo naambia mbaya ananunua ya kwamba niamini ukinunua hii gari. Gari uliokaga kugura gwakwa hindire yothe uriendaga gari. Hii gari itakufanya urudi kwangu kila wakati unapohitaji gari. Ona kinya mundu uri urathurite last time ri. Hata yule ambaye ulichagua last time. No kiriage kwira madhura irita riri. Alikuja na akakwambia niteue hii wakati. Na mamua dhura. Na wakati mtaniteua. Kumwekiri wa rami ginyaga kue kuigira kwa kumushia. Nitawafanya kue na rami hata karibu kwako nyumbani.
Na nemuwa mudhurire ginya ona mweli mwaka ni wathiro na namidere oka. Na sasa mwaka unaelekea kuisha na hata rami haiko karibu kukuja. Na nuwamu etekirie mudosio. Na urimuamini. Na nuwamu etekirie. Na urimuamini. Onoge etekio sio wakwede irie gari. Na ukaamini yule ambaye alikuuzia gari. Ono sio wakwede irie kifoyo ni akweli. Nuwamu etekirie. Hata yule aliyekuuzia kibuyu. Lakini siku ya leo ninataka kukuambia umuamini ambaye hachange, habadiriki. Ah, no mudhenya wa mudhe ndirenda gukwira wetekio rio tagarurukaga. Ninataka kukuambia siku ya leo ya yule ambaye mambo yale amekuahidia atatimiza. Ah, umudhe jukira gukwira regie uria we kwehoka na dagagute. Aliye chubikuni anakuambia anakuahidia jambo lolote na anakuja anatimiza. Uria we igoro muno niera nagira nago kana akahingia. Na mwenye ati, dirakwira maudu masio mothe, tado du mwetekitie. Na sikuambi haya yote sababu huu haumuamini. Dirakwira maudu masio, ogo kulirikani ya tu, niwega tothi nambere, ona mwakoge zigo zira, tothi nambere na kumwetekia. Lakini nakuambia hii mambo ya kwamba ni vizuri kuzidi kumuamini hata mwaka unapoelekea kuishi. Mahida mothe ginya kuri yole, tothi nambere na kumwetekia gai witu. Wakati wote tuendere kumuamini Mungu wetu. Ligi no kono uligo taitaye dirazo mafasi. Labda unaweza shindwa kwa nini sisomi Biblia. No ndireda kukwira thaini wa Zaburi 125. Lakini nataka kukwambia katika Zaburi 125. For those who trust in the Lord are like Mount Zion. Kwamba wale wanaomwamini Bwana ni kama mlima Zayuni. Haitikiziki lakini inadumu milele. Kireage taina inagio onare. Kuanzia tarehe moja mwezi wa Januari mwaka huu wa 2023 kuna jambo ulimwamini Mwenyezi Mungu. Kwa bereli ya Januari hao ndio wehoke ile gai. Mungu wetu ameendelea kukurinda na kukusimamisha katika mpango wake. Na gainia thiete na mbere na gukurugamia theini wa mfago wake. Kwa hivyo ni vizuri ndugu na danda uendelee kumtegemea Mungu kwa jambo lote. Na koguo moro na mwaro wa ithe witu ni wega kwehokaga gai mahinda mothe. Because those who trust in the Lord are like Mount Zion. Ni tondu arĩa mehokete gai ni ta kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni. Hawatikiziki. Acio matine matine nyenyekaga. They are never shaken. Matienya nyakaga. They endure forever. Wao wanaishi milele. Kwa hivyo ni vizuri ndugu yangu na dada yako tuendelee kumtegemea Mungu. Na koguo ni ndu mwega wa kuiregerera Ngai. Kwa sababu hakuna jambo lingine lolote. Ni tondu gutiri ndu ngiowothe. Katika kitabu cha Methali. Theini wa ifuku ria thimo ithatu. Tatu tano na sita. Ithatu ithano na ithathatu. Trust in the Lord with all your heart. Ya kwamba tumuamini Bwana kwa mioyo yetu yote. Kwa mioyo yetu yote tumuamini Mwenyezi Mungu. Goroine shito tuehoke gai. Na we don't lean not to your own understanding. Na usiishi kwa kwa kuelewa kwako wewe mwenyewe. Dukarore bugwiro ciaku ria irathi na ura irakwira. Na usiangalie mafikiria yako vile inakwambia. Nema ni uthomete na ugathoma wega. Layo yawezekana kuwa umesoma na umesoma vizuri. Maundu maku mathiete wega muno gutiri undu toi. Na mambo yako imeenda vizuri hakuna jambo ambalo haujui. Teknolojia ile wina shodaine wako ni nyingi na nene. Teknolojia ambazo uko nazo kwako ni kubwa na ni za kihali ya juu. Lakini Mungu ana is warning us today. Lakini Mungu anatuonya siku ya leo. He is telling us to trust only in him. Anatuambia tumuamini yeye mwenyewe. We trust him with our heart. Na tumuamini kwa mioyo yetu yote. Kwa nini tunaongeanga juu ya roho? Nikitwaragia igoro rigie goro. Unajua wakati ule roho imesimama jabrota la mwili linasimama. Ndio kana niwe rĩrĩa goro ya ruga mama undu mothe ma mwili ni kuruga mama ruga maga. Kugwo wenda mundu na goro yaku yothe kana ona kindu na goro yaku yothe. Maundu macio uramwenda na mwiri kana na muturire waku wothe. Na kwa hivyo wakati unapenda mtu kwa moyo wote unampenda kwa mwiri na mawazo yote. Kwa hivyo ni vizuri tumtegemee Mungu kwa jambo lote. Odoshio ni wega kwiregerera Ngai maundu ine mothe. Hakuna kitu ambaye ni kizuri kama kumtegemea. Kitu chote kizuri ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tododoria mwega muno ni kwiregerera Ngai. Ahadi zake ni za milele. Tondo irekanero ciake ni cia tena na tena. Ahadi zake ni za milele. Ciranero yakene cia tena na tena. Takitika Isaia 42. No githoma thini wa Isaia 42. Mstari wa 8. Kwa bereri nyanya. I am the Lord. Ya kwamba mimi ni Mungu. That is my name. Na hiyo ndio jina yangu. I will not give my glory to another. Na huwa
Sitagawana utukufu wangu na mtu mwingine yeyote. Or my praise to idols. Or my praise to idols. Ama sifa zangu kwa sanamu. Kwa sanamu. Amen. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na nikio ndirakwira muthenyo ucio wa umuthi. Na ndio na sababu nakwambia siku ya leo. Twathi na mbere na gweterera Ngai na kumwihoka weli. Ya kwamba tukiendelea kumwamini Mungu yeye peke yake. Wetagarurukaga. Yeye huwa abadiliki kamwe. Mambo yale amekuahidia atatimiza. Ah, maudu maria Ngai yakukwirega we ni ahingagia. Tado hero cannot give His glory to any other person. Maana hagawani utukufu wake na mtu yeyote. Na tado ni aramenya wewe ni wake ri. Sababu anajua wewe ni wake. At no mwaka akuoke akuhigirie. Ni lazima akuje akutimizie. No mwaka oke akuhigirie. Lazima akuje akutimizie. Nigetha kumona ugoshi imushokerere. Ili sifa na utukufu zimreje. Ngai niaroraga andu aria mari ake. Na Mungu huatazama walio wake. Ni amekaga maundu mara mega na mara magireire. Anawafanya mambo mazuri na yanayostahili. Kwa hivyo ni vizuri tukaendelea kumtegemea Mungu. Na udoshio ni mwega na ni wega kwiregerera Ngai. Watu wengine wanategemea farazi na magari na vitu zingine. Andu angi merekagirira barathi na indo cia bara. No Ngai ni arauga ndangia rogoci rwake ndangigaya na thanamu. Lakini Mungu anasema huwa hagawani utukufu wake na sanamu. Ndangigaya naona muthenyo nomwe. Hawezi kamwe hata siku moja. Na ikiwa muthenya omuthi tukire nigetha tumwirewe ni agireire gutiri yoke mwega. Na diposa tulikuja siku ya leo kumwambia anastahili hakuna mwingine. Weno we wiki wagireire. Yeye mwenyewe anastahili. Mambo maundu maria aragira andu wake ni okaga na akahingia. Mambo ambayo anahidia watu wake ukuja na kuyatimiza. Hidiria mudu gwetwa Musa ahurukire ri. Wakati Musa alipumzika. Thaini waifu kulia Joshua mwele. Katika kitabu Bucha Yoshua moja. Nielile mudogo wetu Joshua terere. Alimwambia mtu anaitwa Yoshua kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Atenego koro hamwe nawe. Na Ngai niakorirwo hamwe na mudogo wetu Joshua. Na Mungu alikuwa pamoja na mtu anaitwa Yoshua. Agithie kuhituka roe rwa Jordan niali na mudogo wetu Joshua. Wakati alikuwa anapita Jordan alikuwa na mtu anaitwa Yoshua. Tadu Ngai niigaga ciranero iriranira. Na alikuwa anatimiza ahadi alizoahidi. Hidiria thirurukaga ruthingo rwa Jericho. Ne ali hamwe na mudogo wetuo Joshua. Wakati Yoshua alikuwa anazunguka urukuta eria wa Yeriko, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo ni vizuri tumtegemee Mwenyezi Mungu. Na udoshio ni wega kuelegerera Ngai. Tusije tukaangalia mambo yale tuko nayo ndio itatusaidia. Na nigetha tutikehoke maundu maria twena mone megututeithia. Tusije tukaona kama kuongea kwetu vizuri ndio itatusaidia. Na nigetha tutikone ta kwaria gwito kwega tare kuogo gututeithia. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye atatusaidia. Like no gaiwe mwene no agototaidia. Therefore let us trust in the Lord our God all the time. Na kwa hivyo ni vizuri kumwamini Mungu wetu kila wakati. Let us not lean to our own understanding. Wacha tusitegemee ma kujua kwetu. Tado ona kikoronewe ni ukufanga wega ri. Kwa sababu hata kama unajua kupanga vizuri na dorie mwathani uria uguthi na mbere ri na usiulize Mungu vile utakavyoendelea haitaenda vizuri. Nema gutingithie wega nikio aratwirate hari maundu mara mothe turikwa gutugika rekei tumenyithagie Ngai. Na diposa anatuambia mambo yoyote ambayo tutakayo kuwa tukifanya tumjurishe. Na niangu tuzodekera njira. Na yeye atatutengenezea njia. Kwa sababu ni Mungu mwema ni Mungu mwaminifu. Todwe ni Ngai mwega ni Ngai mwihokeku. Mungu ambaye anapenda ni Mungu ambaye anatujali wakati wote. Wene Ngai ukwendete na agagwishiragia mahinda mothe. Anatufikiria mema kila siku kila dakika. Agwishiragia maundu mega ohede na mahinda. Kwa hivyo leo ninakuja kukukumbusha to continue trusting in God. No wejo kire gukuririkani uhoro wa kwihoka Ngai. Because those who dwell in the shelter of the Most High God. Todoshio maikaraga kegunye ine kyore ore igoro muno. He rests in the shadow of the Almighty. Oh yes. Amen. Uria wothe wehithaga
kugulua akiriru kiasio munenele. Yambaye anaka chini ya uvuri ya rie juu. Agitagiruwa ni osio munene na gai witu. Yeye huzingiro na yalie mkuu ambaye ni Mungu wetu. He no less in the shadow of the Almighty. Yeye ataka katika wingu la Mungu alie kuu. Hizo tisa ahadi za Mwenyezi Mungu ambaye ametuahidia. Na ishio nisho shira neroshia gai ria tuereire. Ni mambo mazuri ambayo Mungu ametuahidia. Ni maudo mega Ngai atwereire. Na anakuja anatimisa. Na niokaga na akahingia. Kugwe ona ginya ona muthenyo ona muthiri. Na kwa hivyo hata siku ya leo uri atwereire ati nigugakorwo moyo wa tene na teneri. Kama vile alikuahidia kwamba kutakuwa na uzima wa milele na milele. Hivyo ndivyo kutakuwa kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hagaiki. Ogwa niguo gugatweka tondu ene Ngai utagarurukaga. Mungu wetu dagarurukaga ona dagikone emwe. Mungu wetu habadiriki hata dakika moja. Taru unekule maudu maiketuere ilo. Na tukerero ofio. Najue sasa kuna mambo mengi tumeahidiwa na tumeahidiwa vilivyo. Lakini bila kumtegemea Mungu hakuna jambo tutakakutana nayo. No hatare kuelegelela Ngai hatiri odoto ogeshamani ya naguo. Nwe Ngai witu daziaga na wige. Na unajua Mungu wetu hewe hawenendi na wingi. Ogekoro ole wiki no koro mutegemea. Okay. Tegemea Ngai we wika. Aha, wakati utakuwa peke yako ukimtegemea Mungu. Ona gukorwa na tho nyike tamaga na maiga naona nako. Hata kukue na maadui mamia na mamia na uko. Na soronga asini uratwarana na Ngai. Na wewe unaperekana na Mungu hapa kwa hapa. Ngai witu dakareka ona dagikone mwe ukahotwo. Mungu hata ruhusu hata dakika moja ushindwe. Tadutagaya naga utukana unene wake na madhanamu. Maana ukuu wake huwa hagawani na sanamu. Taga naga utugi wake na unene wake na ido si agukothe. Maana ukarimu wake huwa hagawani na ukuu wa ukuri mwenguni. Taduwe ni Ngai na nilio letwa lake. Maana yeye ni Mungu na hilo ndio jina lake. Hiyo ndio jina lake. Reu nilio letwa lea Ngai wito. Udua bere ulea Ngai atutaidege hidri ya tuwakoro tugi dhinake re. Jambo la kwanza ambaro Mungu anatusaidia wakati tunaandamana na yeye. Ni atuheaga ogiteri. Yeye hutu pa ulinzi. Bila Mungu hakuna usalama. Hatare Ngai hatire na ogiteri. Hakuna usalama hata siku hata dakika moja. Hatire na ogiteri dakika one mwe. Na ni vizuri kila asubuhi bila kabla hujaanza mambo ya siku ya yako. Na ni wega rushini utanabia mihango ya mudhenya. Ni vizuri ukamkaribisha Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Ni wega kuitaga Ngai adamane hamwe nawe. Aikoni urona tarathiete. Kama unaona kama alikuwa ameenda. Agikoro ni unaona taradhiete. Ni vizuri ukamkaribisha katika maisha yako. Ni wega umwite thini wa muturira waku. Si tunasemaga uwepo wake ukuje. Ithe tutiugaga agukoro ho gwake guke. Na ningine na no tugaga ate God is omnipresent. Na ni tugaga Ngai ni utatumutheru. Lekei tukorwo tukiugaga God is omnipresent. Wow. Ngai eko nduguothe. Tando eko nduguothe. Ehe, Mungu ako kila mahali. Ali hamwe na ithu muthenya wo muthe guku karagita. Ako pamoja nasi leo siku ya leo hapa karakta. Na kule guothe andu wake matunganite ni undu wake ona kuo aliokuo. Na mahali watu wake wameunganika yeye yako. No lakini kule hede ungikirora wone tatari kuo. Ndetiguo. Lakini kuna wakati unaweza tazama na uone kama hayuko. Nwenwe gakorotwe na riali tena ta tuli guko muhuro wa riwa. Na ni vizuri kuwa na hali ya uhakika katika ulimwengu. Tiko watu wale makiumaga magagithie riera ine rimwe magaikaraga ku rimwe. Isipokuwa wale watu ambao hupana hukaa katika hewa saa zingine. Huko muhuro wa riwa. Wanatoka hapa duniani. No ni machokaga magoka rimwe na rimwe. Lakini huwa anarudi mara kwa mara. Na mostri mokaga on Sunday. Na huwa wanakuja on Sunday. No kuma made ginya Friday kana Saturday kuri ora kuri magitidaga. Lakini kutoka Jumatatu hadi Jumamosi kuna mahali wanakaa. No ukehio uke nidreda uwepo Mungu uwe pamoja nami. Lakini hata hiyo wakati unaweza sema ukoroho kwa Ngai ukoroho hamwe nani. No ni ikihoya ati leke Ngai akoroho hamwe nawe oro muthenya oro dagikoro yothe. Wacha lakini kwangu ningetamani Mungu awe pamoja nasi kila sana kila dakika. Tumtegemee kila wakati kama vile tumeambiwa katika kitabu cha Methali 3. Mstari wa 6. Na nigetha tumwiregerere toria twathoma thaini wa thimo itha tumuhariwe ithathatu. Kwa sababu Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Ni tondu Ngai niare na
muoroto mwega iguru ria muturire witu kama vile milima Sayuni inasunguka Yerusalemu na toria Yerusalemu erigishirio na irema hivyo ndivyo Mungu uwasunguka walio wake oguo niguo Ngai arigishagiria ria mari yake kwa wale ambao wanamtegemea aria mamwehokaga kwa wale ambao wanamtumainia aria mamweregagirira kwa hivyo kama vile mlima unasunguka Yerusalemu na toria Yerusalemu erigishirio na irema unajua Yerusalemu it symbolizes where the God dwells na unajua mlima wa Yerusalemu unadhihirisha mahali Mungu anaishi na hivyo hata wewe kama mtu ambaye ni wa Mungu ambaye anamtegemea Mungu noguo onawe mudu wa Ngai wiregagirira Ngai God values you very much anakudhamini sana Mungu wetu Mungu anakudhamini sana. Kama vile Yerusalemu inasungukwa na milima ya Sayuni. Na toria Yerusalemu irigishirio na irema cia Sayuni. Hivyo ndivyo Mungu anawazunguka walio wake. Oguo niguo Ngai arigishageria ria mari yake. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye kitakuja usiku ama mchana kukudhuru ambaye kitafauru. Na koguo gutire kindu giothe kiuru gigakuhutia gitumitwo. Hakuna jambo lingine mimi nimekuja kukuambia siku ya leo. Na gutire ndonge jokira gukwira muthenya wa muthi. Nimekuja tu kukuambia ni vizuri tuendelee kumtegemea Mungu. Jokira gukwira ni wega kwiregerera Ngai. Tandu nikuriringi maundu wahoire kuria January mweri imwe. Maana kuna mambo labda uriomba January moja na ukihoya onogituria maru na ukirira maithori maingi labda ukapiga magoti na ukaria machozi mengi na muthenya omuthe nduri uranyita kindu kiu na labda hata siku ya leo hujashika kila kitu na haja kukupea nguvu uendelee kumtegemea Mungu jokira gukomereria wendelee kwihoka Ngai Kai dariganeirwo niwe maana Mungu hajasahau na wewe Kai titamudo wa mudu Maana Mungu sio kama mwanadamu. Ateno aliganirwa kana alemone guka gukurathima. Ya kwamba aweza kusahau ama kose kuja kukubariki. Mungu wetu hajasahau wewe. Agawito dariganirwa newe. Anakupenda hata siku hii ya leo. Ngai akwendete ona muthenya wa muthi. Labda hata hiyo jambo uchajibiwa kitambo. Hii no gukorwa na ndu ucio acoke irio tene. Taririkana hithiria kiundu kinagiokire thini wa muturire waku mwakaini ucio. Ebu kumbuka je labda jambo fulani liliotukia katika maisha yako katika ure mwaka. Ndu ucio hithiria wokire thini wa muturire waku. Na labda wakati ile jambo lilitukia katika maisha yako. Ugitira kanitha mweli mugima. Ugitira kanitha mweli mugima. Ukakosa kuja kanisani mwezi mzima. Uragieterero ucokeria ati ayikoro ni hithiria wona ni watu tandu Hidiria waho ya kitu he Ngai. Wakati umeomba kitu kwa Mungu, Ngai ni achokageria mundu ginya ona image tere indo imwe. Kuna wakati Mungu huwa anajibu instantly mara zingine. Mudogo wetu Solomon ni hidiria hoire uge, ni aheiro uge. Wakati Solomon aliomba hekima alipewa mara moja. Na hidiria heiro uge ni kuri andu mare aheire kesi mbere yake. Na wakati alipewa hekima kuna watu waliwasilisha kesi mbere yake. Kuguo hidiria waho ya kitu he Ngai ndukureherwa roguo na gikombe kana na thani roguo na kwa hivyo wakati unaomba mtu kitu hutaletewa na kikombe ama na sahani hivyo tu no muhakariki ureherwa kigerio labda kuna uwezekano uretewe majaribio labda kuna jambo yaweza kuja pahali pale niko kaga ndo hau gatagateine no riwe hidiria wareheirwa kiundu kiuri Lakini wewe wakati uliletewa lile jambo ukiona Ngai taguthuire takumenete ukaona kama Mungu anakuchukia hakupendi kama dogedero nili akiruta testimony hado akiruta wira hado kama mtu mwingine niliona akitoa ushuhuda mahali akaugate I strike nikugomera dagomeire Ngai dagomeire Ngai mieli hiyo itadatu akasema ya kwamba mimi niligomea Mungu miezi sita tandu nikurika undu damuho ndiramuhoya na ndaranengera maana kuna jambo niliishi kumuomba na hakuwa ananipea na wakati ule unapewa alafu unashindwa kufauru mtihani na lilia wane ukagwa kigeranio tandu kinyona nduki utaguthi form 1 utekete class 8 maana huwezi enenda form 1 kama hujaenda darasa la 8 na ukipita class 8 lazima mambo ya form 1 utajuana nayo bwana lakini wakati tu unapita mtihani wa class 8 una join form 1 atehidio raho ya ati utweke engineer wakati ulikuwa unaomba ukue engineer na hidiria wale heru kigerio kia kona ni na engineer ndurahituka
Na wakati umeletewa mtihani unaoningana na injinia haupiti. No ndenda kukwira atirire muthenya wa umuthi. Lakini nimekuja kukwambia siku ya leo. Kaito ni ashokagia mahoya. Ya kwamba Mungu hujibu maombi. Maundo mara turafatara ni kumu acknowledge hidire turatwarana turathina turafatara maundo maitu. Ah, jambo muhimu ni kutambua wakati tunahitaji mambo yetu. You know your ways, acknowledge him. Ah, ni vizuri kutambua Mungu wetu. Acknowledge him and he will make your path straight. Wakati unatambua Mungu wetu, pia njia zako zitanyooka. Leo ni tukuihariria nigetha tukarehe mahoya maitu muthenya wa mweri imwe. Na sasa tutajiandaa. Tutalete mambo, si tutalete mambo. Na nitukuihariria nigetha tukarehe mahoya maitu mweri imwe. Hata tutalete resolution za mwaka wa 2024. Ona nitukarehe maundu maria tufagite ma 2024. Lakini ni vizuri tumtegemee Mwenyezi Mungu. No ni wega kwihoka Ngai. Ni vizuri tuulize tuulize vile ana angependa kuandamana pamoja nasi. Na no wega kumuria uria ngienda guthiania hamwe na ithuwe. Kwa sababu ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Tondu ene Ngai mwega na mwihokeku. Katika hiyo mwaka wa 2023 ikianza. Mwaka wa 2023 ukianjiriria. Ndino wega kuruta kwaragia maundu marama yetu mara mundu aratungana namo. Na unajua ni vizuri kuongea mambo ambao umepitana naye katika mwaka. Nitarete Ngai maundu maige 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 muno. Nilikuwa nimemwambia Mungu mambo mengi. Na nikuri undu umwe ndamwirire. Na kuna jambo moja nilimwambia. Ati nonyende kugia na maaye gwakwa. Ya kwamba naweza penda kuwa na maji kwangu. Na ngabanga nginyona uria ngugia namo. Ana nikapanga vile nitakuwa naye. No uduria dekirwo na ngira Ngai anyumire ado ngorie. Ana nikamwomba Mungu aniongoze. No ndireta gukwira kuma hidire ndageire mweri mukwari mweri mwe January. Na nataka kukwambia ilikuwa tarehe 1 January. Ginyono muthe ndire ndona ihinda rya guthi kwe jamaa macio. Hata siku ya leo sijapata nafasi ya kwenda kuchimba maji. No no na nidedaga mai thini nidedaga mai na nidedaga mai. Lakini unaona nilikuwa napenda maji na hata sasa napenda. Na itura leo dedaga gwikira mai ni kundu gutari mai. Na hiyo sehemu ambayo nilikuwa nataka kuweka maji hakuna maji. No ni kuduria wali thini wako wali dekira mai nyadie kwenderia andu acio mari ha witura leo. Lakini ambalo liko ndani yangu ni chimbe maji ni uzia ambao wananizingira hapo. No uduri uri hone ati ndiri ndona ofu ginyono muthe ya guthikwe jamaa macio. Lakini jambo ambalo ni la kweli sijapata ofu ya kwenda kuchimba yale maji. Mimi siwezi nikaanza kusema Mungu si mwaminifu katika maisha yangu. Na digiwate Ngai timwehoke kudhinie wa mutorera wako. Sijui kama wewe ulipitia kama vile mimi nilipitia. Na ndio kana ni ugereire tore ni ndiragereire. Mimi nilipitia hayo na nikamwambia Mungu na nikaona kweli itawezekana. Na gereire macio na ngacoka ngona no kuhoteke. Na nikaenda nikatafuta hata quotations. Na gethie getha quotations. Na tukaenda tukapima maji. Na tugethie tugethima mai. Lakini mpaka wa leo mimi sijaiona maji hiyo. No ginyanio mothe ndio ndirona mai macio. Hata sikuenda hata kuchimba hiyo maji hata ikiwa tuliona ni wapi inaweza chimbwa. Ona koroni tuonile mai ha maji ejo tutire twathie kweja. Lakini hata siku ya leo ninaenda kusema Mungu ni mwema. Maisha yangu. Naona kuhana uguo no ndirauga Ngai ni mwega thini wa muturira wakwa. Because he is the Lord and that is his name. Kwa maana yeye ni Mungu. Hiyo ndio jina lake. Hiyo ndio jina lake. I will not give my glory to any other person. Na sitapeana utukufu kwa mtu mwingine yeyote yule. Tando hiyo noko igikirire mai ituthini wa itura riu. Maana labda ningeweka maji hiyo maji ningeshiba katika hiyo kijiji. Todo no koro hii mai mashuige jire thini wa itura riu. Andu a itura mangi aturaga maugage mundu uri urokire haria uri ni aratuteithirie muno. No koro hii mangi uga ule mtu alikuja akachimba maji pale ametusaidia sana. Kwa hivyo jambo lolote ambaye unafanya na unataka unapanga ufanye. Noguo duo thiorafa ngagwika. Let the glory and honor be unto the Lord. Wacha heshima na utukufu zimrudie Mungu. Ni kweli pale nilikuwa nimeona hakuna maji. Ni tondo nie ndonete mahali hatire mai. Na ni mahati gutikoragwo na mai ona aria na athuria kuitura riu marakwira kugu kwezo ngia jamaa guku ngituteithia muno. Na ni ukweli hakuna maji maana hata majirani wanasema ukichimba maji pale utatusaidia sana. Ndio ndagukwira tokire kuhana kali ni kakaikao. Natiguo
Eh, na labda sasa wangenichukua kama Mungu wao na hastahili hivyo. Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati. Yeye itone mwehoke kumahida mothe. And he is not like man. Na yeye sio kama mwanadamu. He is not idols. Na yeye sio kama sanamu. Ni Mungu mwaminifu kila wakati. Wenega imwehoke kumahida mothe. Labda hata wewe kuna mambo ambayo ulikuwa umepanga katika hiyo mwaka. Na nagukorwo hii hiyo naye kwa maudu rafagite mwakosho. Na wakati ule wabaye ulikuwa na mambo haya yote umepanga katika hiyo mwaka haijatimiska. Na maudu maria mothe rafagite mwakosho matihigete. Nataka kukuambia Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Yenda gukwira Ngai arena mfango mwega igoro ria muturira wako. Na ako na solution ya jabu lolote katika maisha yako. Ah, na ni arena mashokio mama udu mothe. Tadori utani uria ndacokire kuona ni atiriri. Maana hata mimi yale ambao nilirudi kuona ni haya. Wakati nilikuwa natembea hiyo jiji niliona mahali kuna maji mengi. Pahali watu wale wengine wote wameshikana kama kikundi ili walete maji. Hali adoi maitora leo manyitanete negeza marehe mai. Kwa hivyo Mungu huwa ana solution ya jambo lolote ambaye unataka katika maisha yako. Na kwa hivyo Ngai ni ale na mashokio maodo wothe ureda thini wa muturira waku. Na pesa zile ambaye nilikuwa ninapanga hata kulipa kuchipa hiyo maji, Mungu akanipeka plot kidogo. Ah, nabii iliona dafa gaga kugwa kweja mae macio Ngai akihe broti. Hivyo ndivyo Mungu anatenda na anafanya. Noguo niguo Ngai ekaga na ahingagia. Mwaru muthenya wa muthere ngi ngikara karite muno. Ningekuwa nimekadhirika sana. Oh, no korohi ngire murakaru muno. Na joke ndire kanitha mieli itandatu. Arafu nikose kuja kanisani miezi sita. Ndona adume atanetio na Ngai ngaiguaga aya no kuringia maringagia wana kuria. Nikiona watu ambao wameitanishwa na Mungu naona kama wanafanya upuzi. Lakini nataka kukukumbusha siku ya leo ndugu yangu na dada yangu. Nojo kile gukuririkania moro na mware wa ithe wito. Mungu wetu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Ate Ngai ni are na mfago mwega igoro ria muturira waku. Pia jirani yako Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Erosio moriganetie Ngai ni are na mfago mwega igoro ria muturira waku. Haijarishi mambo yale umepanga mwaka huu haijakamilika. Na gutirama kania mario fagete kana matihigete. Mungu wako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Ngai ni are na mfago mwega igoro riaku. Kwa sababu shoshote ambaye anaahidi huwa anatimisa. Ni tondu kire giothe riga na eri. Era neire ni aheanaga. Huwa anapeana. Wene aheanaga. Kwa hivyo God keeps his promise. Na koguo Ngai ni ahingagia ciiraniro. Mungu huwa anatimiza ahadi ile amekuahidia. Ngai ni ahingagia ciiraniro iria kwereire. Ni uhoro wa gwikira mai ni ndambitie naguo ta ni ndanjitie naguo. Na hii hali ya kuchimba maji ni mimi nilikuwa nimeanzia ilikuwa ndani yangu. No rue ona die ndirona tadirite Ngai ni kwenda udeithie na njira eno nerie. Na sasa hata sikumbuki kama nilikuwa nimeambia Mungu nisaidie na njia hii ama nyingine. No kidiro kila daroraga ngona maisako sako yako nijui no ihote kuhepesha. Lakini nilikuwa naangalia sako ambao niko ndani naona inaweza nipea pesa. Unagieda milioni chiga naona nikwenda kuma hau. Hata nikipata milioni kadhaa nitapewa na hawa. Lakini Mungu haangalii sanamu kama hizo. No Ngai daroraga sanamu taishio. Leo acheni tumtegemee Mungu kila jambo. Rekei tuihoke Ngai maudo ine mothe. You know to trust in somebody or in something. Tutihokaga hare modo kana hare kedo. Ni kujipeana ukiwa wote kwa huyo. Ni kuheana tuheanaga fure kuri Ngai. Tamutimia wakwa ni kuheana heanite kuri ni. Kama vile bibi yangu amejipeana kwangu mimi. Ameni trust. Akoragwa jihokete. In fact mudu sio okaga taru wa mona komete taru ya wiki kana hidri yoroko kona akomete na ni kwake mudu tani. Unamkuta amerara na unajiuliza je amerara kwa kabisa 100%. Amerara kwa kimtu kama mimi na amejipeana 100%. Unaona wamama wanajipeana hivyo hata watoto huwa wanajipeana namna hiyo. Atumia niguo meheana ona shiana niguo shiheana. Unajua mtoto akiwa amesimama kama pahali pale juu. Ugiona kana ke handu ta hale igoro. Na wewe ndiye baba yake. Na wewe ni wewe ithe. Umwambie wewe ruka nitakushikilia. Ukere karoge ni ugukanyita. Ona mwana utakuegoithio ona rie ona tio nitatia. Na mtoto atajiachilia kwa freestyle. Anajiachilia anategemea maisha yake yote anategemea wewe. Na maana
akwihokeire muturire wake wothe anajiashiria kwako erekagereria kuriwe hivyo divyo tunahitakiwa zizi wa Kristo siku hii ya leo noguo niguo tufatie a Kristo muthenya wa mothe we surrender all unto the Lord tujipeane yote kwa Mungu sisi tujipeane sisi wote kwa Mungu tuirekereri uguo kuri Ngai ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchungaji wetu na nidiragocha Ngai ni undu wa ndugata yake kwa vile amewarekeza kwa Bible study uriamure atu introduce te kuri Bible study kwa sababu wakati ule utajua neno la Mungu litakuweka huru ni tondu rilio kamenya kigo kia Ngai nigega kuiga uri huru because ni tondu seek truth in the scriptures of the Bible tafuta ukweli katika maandiko katika kitabu cha Yohana mstari wa 32 Katadhini waifukuria Johana inyanya 8:32 Muhari wa 32 You will know the truth Ya kwamba utajua ukweli And the truth will set you free Na ukweli na utakueka huru Wakati ule tunamtegemea Mwenyezi Mungu Na lila tuaregerera Ngai Na tusome neno lake Na tudhome kiugo gyake Na tujuane na yeye Na tumenyane nake Tutajua kweli na kweli tatueka huru Nikomenya tukamenya maana ya manega atoiga huru Kama ningekuwa nimefanya hivyo labda Januari Na gikoro guo niguo ndekete Januari Hidiradedaga gwika project iyo ri Wakati nilikuwa na panga kufanya ile project Na jike kindu gitagwo visibility studies ile Na nifanya kitu ambayo tunaita hali ya kuchungulia kabisa huko kuchunguza kabisa juu ya project ile Na kuambia ningepanda ujube ama information ambayo itanisaidia ku make a right decision no gukorone ingiageire no ndungiandeithirie gutua matua mega unajua wakati wetu tunasungumuza ama tunatafuta ukweli katika neno la Mungu na ndio kana ni wirire turetha o makiugo ine kia Ngai tukatue tunajua vile neno la Mungu linasema hivyo divyo ilivyo tumenye ati uria kiugo kia Ngai kirauga uguo niguo kuri because when you know the truth it will set you free ni tondu amenya ma nayo manega gukua wakati ule utajua Mwenyezi Mungu ndiye atatupeleka juu biguni ukweli utakuweka huru rilio kamenya ati Ngai niwe ugatutwara igoro manega gutuma ukorwo unajua kwa nini sometimes kuna vile mtu kila mtu aliokoka na niwe rimwe o mundu ni ari uria honokire o mundu anajua vile aliokoka kila mtu anajua vile aliokoka kama mimi niliokoka namna hii tani da honokirio wakati mmoja nilikuwa nimeenda kusomea huko Mombasa hede mwene ndathiite guthomera kuria Mombasa na nilikuwa nimeangalia wakati huo sikuwa nimeokoka wakati ule niliingia Mombasa na rile ndaingirire Mombasa ni ndia honokete lakini nilikuwa ninajua kuna a supernatural being somewhere no ni ndamenyete ni kuri maundu kuna kindu kuri kindu kiria giathaga andu othe kana indo ciothe kuna hiyo nguvu ambayo inatafuta watu wote na mambo yote na ndio sababu hata siku ya leo ninaamini Mungu yuko na Yesu Kristo ndiye njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu na nikiojitikitio na umothe ati Yesu Kristo niwe njira ya gukinya kuri Ngai tandu muthe kuugu Mombasa wathi ugicera kuugu ndaceraga rimwe ni tondu ukiwa huko Mombasa nilikuwa natembea tembea huko Nidonaga itheramu magitua ega muno tano ni monaga ni maheaga andu besha ukona mundu ni aheo ni muithiramu ni ahe mundu nginyona ciringi igana hindiyo Nilikuwa naona waislamu wakipea hata watu 100 No andu ara maheago ni andu ara ringi ukona ni kurika undu gena thina mutwe lakini watu ambao walikuwa napewa ni labda ni wale wako na shida hata ya kimawazo ni macho kanagiriria andu makama he irio walikuwa nakusanya watu wanawapa chakula na kwishire kinyono muthi no mekaga oro uguo na hata leo labda nafikiria wanafanya vile liku ugu ni dakinyire handu ngira Ngai na kwa hivyo nilifika mahali nikaambia Mungu uduria joe ni ate ni kuri Ngai aha Jambo ambalo ninajua na ninaelewa ni ya kwamba kuna Mungu. Na no, ni kuliura daho ile Ngai kimwira wewe Ngai wewe tarunijui ulikuo. Lakini kuna vile niliambia Mungu, nikamwambia Mungu wewe sababu ninajua iwaishi. Na nijui nie ningeenda kuona matwini uliokoraguo. Na najua ya kwamba mimi natamani kuona binguni mahali unaishi. No nyende kinya kumenya njira ya gukinya gwaku. Mimi ningependa hata njia ya kufika kwako.
Na gai witu ni mwega na ni mwihokeku. Ndamuhoire na mahoya. Urimo no gai witu ni mwihokeku. Na Mungu wetu ni mwaminifu maana nilimuomba na maombi yasiyo ya kuelewa na lakini yeye ni mwaminifu. Ndio horo wa Yesu Kristo. Na ndio sababu siku ya leo nanena kuhusu Yesu Kristo. Kwa hivyo nitaka kukuhakikishia ndugu na dada wewe ambaye sometimes una feel kama kweli hakuna Mungu na odoshio dereda kukuhakikishia wewe uraigwa tagutare gai kama kwa sababu mambo imekusonga. Ah ni todo we mutidekene maudu. Wacha nikuambie kuna Mungu na njia ni kwenda kupitia kwa Yesu Kristo. Ah reke gwere ni kore gai na njira ni kugerera Yesu Kristo. Hiyo ndio ukweli wa mambo kama vile tumeambiwa katika kitabu cha Yohana 8. Ah ucio niguo uma wa maudu toria twero theini wa Yohana 8. Ate ikiugo ate you will know the truth and the truth will set you free. Ya kwamba utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na leo nikio dirali wa Yesu kinya mudhenya ucio wa umuthi. Na ndio sababu nanena kuhusu Yesu Kristo hata siku ya leo. Ndio sababu ninaongea juu ya kumtegemea Mungu. Na nikio dirali horo wegie kwiregerera Ngai. Ona nie njira mutumia yako onokoro ni maneo trustite munoguo ri. Ah na saa zingine huwa naambia bibi yangu watoto. Ah ona hamwe na shiana. Niwega hoke gai ya kwamba ni vizuri mtegemee Mungu tadwe hoka gai ginyonanie hedira itariho no uri uthia na mbere na kumuyoka maana wakati utamtegemea Mungu hata wakati siupo utaendelea kumtegemea kwa sababu hiyo ndio ukweli wa mambo na sio neguo oma wa maudu wakati ule ziko kama saa hii hatuko na yeye pali hapa na tare huo noguo tutire hamwe nake akupa hali pa pengine ae hado hage wangu siko na wao hapa. Ona shiana shia kwa dile na shio haa. Kama wananitegemea sana. Kama zitawasaidia mimi. Ah, mageje hoka mono no jage hii kumateithia. Kwa sababu niko pahali moja wakati ule mmoja. Nitodo dehado hamwe kwa hida rimwe. No ni kafagwe tegele kana kwe hoka gai. Tadu wakorogo mahida okuduguo the mahida mothe. Lakini ni vizuri kumtegemea Mungu maana yuko kila wakati, kila mahali, kila wakati. Na ninafurahi sana wakati ule hata ikiwa ni kuna jambo ninalete mbele. Ah na nigenaga muno rira ndirarehe. Uduoro wothe ndirarehe methaini ari family. Oh wakati ninawasilisha jambo lolote kwa mbele ya familia. Ni majiraga acha haha no katweke 1 2 3. Huwa wananiambia hapa tunaweza fanya hivi na hivi. I'm not a dictator. Ah maana mimi sio dictator. Mungu wetu atu die na gai atutaithie Mungu wetu atusaidie gai wetu arotutaithia reke tutika maudo ine ma Jehova kare gomera maudo ma gai wacha tusigome kwa ajili ya mambo ya Mungu atunitaru ni kulika udo torona gai tatarato higiria kwa sababu kuna jambo labda unaona Mungu kama hatimizi wacha nikuambie utagoma kwa sababu ya jambo hilo waya reke gwera na hii kwa ya korona ugome ni udo wadu ucio lakini Mungu bado ataendelea kuitwa Mungu no gai no egothie na mbere gwitwa gai Mungu hata gaili ahandi zake Gai wedaga shejia ile kanero ciake. Kuguo ni ariukaga kuhigia ukuringana uria ahana na uria tarie. Na kwa hivyo Mungu atakuja kuyetimiza kwa jinsi alivyo na jinsi anaishi. Ona ginyamundo ni akinyaga handu akauga atirire ningweruta muo tadonde uotega diganeirie. Maana hata kuna watu wanafika mahali wanasema ya kwamba watajitoa uhai maana Mungu amewaacha. Ogweti okweruta muoyo utajitoa uhai no gai agutoretetwo gai lakini Mungu ataishi kuitwa Mungu na utorari gai na ataishi kuwa Mungu kwa hivyo siku ya leo ya kukupa nguvu siku hiyo ya leo noguo muthenya wa muthe jokirago gwikira hinya ni kweli mwaka inaenda kumalizika ni horo wa mwaka rorete guthira na uliambiwa it is the year of prosperity na hii no koro eriwo ni mwaka wa miaramano maybe it is the year to meet the people of God no koro ilisemekana aha kuna mambo kama hayo ilisemekana no koro hii kore maudu tamashio meraneirwo ona wewe ndio uraki unatotuganite nake ah na labda hata wewe mwenyewe unaona kwamba hujakutana na yeye washa nikwambie siku hiyo ya leo no reke gwera muthenyo wa muthe Mungu ataenda kuitwa Good. Atega yego dinabere gwitwa gai. He is the same yesterday, today and forever. Yeye ni jana leo na kesho na milele.
ataka hata badirika. Yeye aweza shejegia. Yeye anaweza yote. Wewe hotaga maodo mothe. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu. Na kwaguare na ariithe wito. Wacha tuendelee kumtegemea Mungu. Reke tuthie na mbere na kwiregerera Ngai. Wacha tuendelee kutarajia kutoka kwa Mungu. Reke tuthie kwiregerera twiregerera kuma kwa Ngai. Kwa sababu hakuna pahali nyingine mzuri. Ni tondo gutire hando hange hega. Mungu alikuwa pamoja na Elia katika mlima ule wa Horeb. Gaine ware na Elijah. Thank you. Gaine ware na Elijah kirimaine kia Horebu. Na wakati ule wote ambao walikuwa naendelea through that challenge ilikuwa pahali pale. Na hedere yothe matwaranaga ri handu hake. Mungu akumwashiria Elijah. Na gaiwe datigane ile Elijah. Hakumwasha bado alikuwa Mungu pa wakati ule. Ni tondo we ari gai wa ihinda riria. Na watu wale wengine walienda vile walienda. Na ndocio ngine mathire uria mathire. Lakini Mungu alijizirisha kuwa Mungu kupitia kwa Elijah. No gaiwe ne ona ni ile gai kugerera Elijah. Alikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Sorry. Alikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Are niwe ware na Shadrach, Meshach na Abednego. Na matiatiga ne irie Ngai. Na hawa kumuacha Mungu. Hata onagikoro ni maikirio iri mainire uri ari ria mwakire. Hata kama waliwekwa katika hori ya moto. Tanuru, sorry. Iko kwa pahali pale. Ona kungikorwo hihi ni maikirio haria. Na magiikio hau na makiona ni maikirio ginya hau. Na wakaona wametupwa mahara pale. Otorio nawe uragereire githina kina muthenya uri uragereire mwakaini ucio. Na labda hata wewe kuna shida fulani ulipitia mwaka huu. No ni maugirie ati Ngai nowe tukuhoya ona ikorwo ndegutugitira kumana na mathina maya. Lakini walisema hata kama huyu Mungu hata tuokoa kutokana na hii shida. Yeye ndiye ataendelea kuongoza. Ushio nowe guthie na mbere na gwathana. Katika maisha yao. Theini wa mitorerea. Yeye ndiye ataendelea kuomba katika maisha yao. Wenewe meguthie na mbere na kuhoya theini wa mitorerea. Labda kuna mambo ambayo umepitia katika hiyo mwaka. Hii kwa ya gukorwo kwe maundu gereire mwakaini ucio. Hata watu wengine wamekukaribisha wamekwambia mtoke katika kanisa. Na hii kwa ya gukorwo kwina andu makwirite ona ume kanitha. Sijui unaenda wapi pia ta huko utapata shida hiyo hiyo tu. Ndio niko wiregereira guthie tondu ona kuno gucamania na mathina macio. Kwa sababu Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule, hachange. Habadiliki. Ni tondu Ngai ni uria uri utacenjagia. Na si Mungu anabadilika, ni sisi huwa tunabadilika. Na tigai utacenja, tigai ucenjagia na ithuyo tucenjagia. Sisi ndio tunaenda tunajipeleka na mawazo yetu. Ithuĩ na ithuĩ tũthiaga tũgetongoria. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndahunjia. Na sababu leo nimehubiri. Na rĩngĩ andũ nĩ mahonoka. Na labda watu wameokoka. Rĩngĩ andũ nĩ moihũrwo nĩ hinya ũngĩ mwerũ. Labda watu wamepata nguvu ingine mpya. Ngetwara na meciria makwa kweli no ngorwo ndĩ mũhunjia. Najipeleka na mawazo yangu kusema labda nitakuwa mhubiri. Haiwezi, Mungu haiendi na mpia hiyo ndugu yangu. Gutithiaga uguo moro na mwari wa ithe wito. Tukamtegemea Mungu jambo kwa kila hali. Na niwega kwiregerera Ngai mahinda na mathaa mothe. Mtegemea Mungu na njia zake. Ni tondu twiregerera Ngai na njira ciake. Mungu wetu ataendelea kuwa pamoja nasi na kutupee njia abati. Ni nyororo katika maisha yetu. Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũhe njĩra ĩrĩa njega na njagĩrĩru mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kujionyesha kama unaendelea kumtegemea Mungu. Kuona ni torathiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Madariri ya kuonyesha bado unaendelea kumtegemea Mungu. Kana dariri ya kuonania atĩ no ũrathiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ni kujulisha wale wengine juu ya Mwenyezi Mungu. Nikumenyithia arĩa angĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai. Unajulisha hale wengine ambayo hawamjui Mungu juu ya Mwenyezi Mungu. Ukamenyithia arĩa matoĩ Ngai ũhoro wa Ngai. Mũndũ wĩtwo Paulo nĩ erire Timotheo. Na mtu ambaye anajulikana kama Paulo alimwambia Timotheo katika kitabu cha Filomeno. Chapter 1 verse 6. Moja mstari wa sita. I pray you may be active in sharing your faith. Ya kwamba ninaomba uwe na bidii katika kugawana. So that you will have a full understanding of every good thing
we have in Christ. Na ili uwe na kuerewa mambo mazuri ambayo tuko nayo katika Kristo. Kwa sababu mambo yale iko ndani ya Yesu Kristo ni mambo mazuri. Ni todo maudo Maria Mede ni wa Yesu Kristo ni maudo mega. Ni mambo mazuri, ni mambo ya burudika, hakuna mambo, ni mambo ambaye iko na laza mzuri. Ane maudo Maria Mede ni wa Kristo Yesu ni maudo mena ladha njega. Na ukiwa unamtegemea Mwenyezi Mungu, na gikoro ni ugothi na mbere na kuiregerera Ngai. Utamjulisha aliye karibu na wewe juu ya Yesu Kristo. Ni uhotho kumenyithio cio muriganeti uhoro wa Yesu Kristo. Kwa sababu itakuwa vyema hata mkienda na jirani wako kwa Mungu. Ni todo ona ni wega mugithie na jirani waku kuri iguru matuine kwa Ngai. No riu ni undu urio thoire jirani ringi. Lakini labda kwa vile unachukia jirani, ndogeda kumwira uhoro wa thoyu mwega. Labda huwezi penda kushiriki na yeye habari iliyo njema. No andu acio metetete jirani matire gu. Lakini watu ambao hawapendi jirani najua hawako hapa. Nuri ukikorwa hana ta uguo ri. Lakini ukiwa namna vile, mushi matuine kungikorwa kuhana atia. Ayikorwa urenda wiwe wiki ugathie kuo. Ah, binguni kutakuwa aje kama ni wewe peke yako unataka ufike huko. Ninataka kuwa na ndugu yangu. Ningeenda gukorwa na muru wa ithe witu. Ninataka kuwa na dada yangu. Ningeenda gukorwa na mwari wa ithe witu. Ili tuwe tunaongea vile tulishinda katika duniani. Na nigeetha tukaragia uria twahotanire thi. Kwa hivyo ni vizuri tukashirikiana na wale wengine. Na ndocio ni tukwa kunyitanira na aria ngi. Tukiendelea na kuwajulisha vile ni vizuri kutegemea Mwenyezi Mungu. Tukimamenyithagi uria ni wega kwihoka Ngai. Kwa sababu hakuna jambo nzuri isipokuwa ni hiyo. Ah, todo gutirio ndungi mwega ukirite ucio. Because the full understanding for every good things we have in Christ. Ah, maana tunaelewa mambo yote mazuri ambayo tuko nayo ndani ya Kristo Yesu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kila mmoja wetu anajua mambo mazuri iliyo ndani ya Yesu Kristo. Na nidashokeria Ngai ngatho todo wa umwe wito ni maudo maria mega methini wa Kristo Yesu. Na nikio tutoritwo ni hinya ona maudo ma kuhinga mwakaini ucio. Na diposa nguvu haija tutoka hata kama mambo haikutumia hiyo mwaka. Hata mwaka ujayo tukianza tarehe moja. Ona mwaka huo ugiroka tukiabia mweri mwe. Weka mambo haya yote kwa list ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupea. Ah, ni wega kuiga maudo macio listine maria mothe Ngai witu akuhete. Tandu Ngai ona wandi kama ona mundu ari kugwa class 8 ni acokagira 8. Ah, maana hata ukianguka class 8 unaweza rudia. No shokere na no hituke. Eta unawamenya uria guthiyaga. Ah, waweza pita ama usipita maana unajua vile kunaenda. No hituke. Maudu uria mwega ni ati no hituke. Lakini jambo lililo nzuri ni ya kwamba unaweza pita. Kwa hivyo dukoro ni hinya. Tadu ni kule maudu matana higa mwakaini ucio. Kwa hivyo usipotewe na nguvu kwa maana kuna mambo haya kutimia. Na waga kuro ni hinya. Gainu wago ukaka hidakara kagire ile. Na nigetha akurathime. Na nguvu isipokutoka Mungu atakuja wakati unaofaa na akubariki. Kwa sababu ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Todwe ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye anatujali. Ni Ngai utwendete, ni Ngai utwishiragia. Tukiendelea kukuendelea na Roho Mtakatifu ndani yetu, twathie na mbere na gukorwa na Roho Mutheru thiinie wiki. Ambaye atakuwa akijujurisha kuwa ni mwalimu mwema katika maisha yetu. Ah, ulio tufundithagia todo ni mwalimu mwega mitorereini ito. Hakuna ya ulimwengu itakayotushida. Ile ndoago kothe ugatutoria. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa akituelekeza pahali pale panayestahili. Ni todo Roho Mutheru alitutongoragia kurea kwagereere. Ataendelea kutujurisha mazuri ya Mwenyezi Mungu. Alidhiana mbere gutumenyithia maundu mega ma Roho Mutheru. Kwa hivyo ndugu na ndanda, ikiwa labda kuna mambo mengi umesikia siku ya leo. Na hii kwa ya gukorwo kuri maundu maingi weiguete. Lakini ni vizuri moja isije ikakutoka. None wega uduyo mweduga kume. Kumtegemea Mwenyezi Mungu kila wakati. Uhoro wegie kwiregerera Ngai mahinda mothe. Kujipeana kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Uhoro wa guthie na Ngai mahinda mothe. Kujipeana kwa Mwenyezi Mungu kwa hari na mali. Uhoro wa kuheana na kure Ngai weruteire fio. Kuheshimu walio hitaji heshima. Hiyo ni kumpenda Mwenyezi Mungu pia. Ona gutee aria mafatarie gutee hivyo kuno kwenda Ngai. Kupenda jirani yako na kumwambia mambo mazuri ya Yesu Kristo, hiyo ni kumtegemea Mungu. Ah, ona kwera jirani yako horo wegie Ngai kuno kwenda Ngai. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki na watendee mema. Ndio sio Ngai witu amwekea wega.
Na amurathime. Ni Mungu anayetujeri, ni Mungu anatufikiria mema siku ya leo. Nigei utuedete, nigei utuishiragia maundu mega muthenya wa umuthi. Baba katika jina la Yesu Kristo ainua jina lako. Yes Lord. Tunakuhimidi Mungu twasema hakuna mwingine mwema ni wetu Mungu. Ndio Bwana. Wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye kimbilio Mungu wetu. Yes Lord. Ahadi zako ni za milele hasifujiki Mungu wetu. Twainua jina lako Mungu wetu kwa sababu umeweka neno katika roho zetu tusije tukakutenda dhambi. Lakini tutende kulingana na mapenzi yako. Yes, na tuendelee kukupenda na kufikiria wewe ndiye tu Mungu utatufikisha pale pale panaestahili. Mungu wetu wewe ni mwema. Twainua jina lako twakuhimidi. Mm. Roho Mtakatifu endelea kuinuliwa na kukua pamoja nasi na kutuongoza katika maisha ni mwetu. Yes. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu wetu awabariki na watendee mema.